So guys, wakurugenzi maze, welcome back to my YouTube channel. Mwetu nakupea udaku na moshene as it comes. So today, for the better part of the day, Eric Omondi amekuwa kitred pale on social media baada ya kupost Miss P akuwa na ball. For those who doesn't know Miss P ni a musician, ametoa the hit yenye ilikuwa imetrend ni Twilight akuwa na Willy Paul. Alikuwa amesainiwa pale Salido Records. So a few months ago I recommended kuna post Miss P, na baada ya kuulizwa akasema time is not right, hayuko tayari kuongea about the issue, but time will tell. So today ameweza kupost picha Miss P akiwa na ball, na akaweza kuandika pale chini yake the comment that I met this beautiful woman 5 months ago in an event that I was hosting. Whatever happened, happened. And I promised her I will take every responsibility and children are a blessing from God. So yeah, hindi imekuwa issue. Na Erikomondo aliweza kusema kwamba Pozel aliweza kumpigia and they talked. So watu wasikuwa na wasiwasi, ball ni ya Erikomondo sio ya Willy Paul. Na usisahau kwamba a few months ago pia Miss P aliweza kuwa accuse Willy Paul kumforce kulala na yeye ama ku have sex na yeye, but ball si ya Pozel, ball ni ya Erikomondo. Don't forget to subscribe guys.